Hey guys, it's the Ochieng's family and we are back with another video. So if you're new to our YouTube channel, make sure that you have subscribed and click the notification bell and make sure that you have watched the full video. So today I'm going to prank my sisters that I have sold my kidney. So I got some money and this is what I did. Yeah, I just did that to lie to them. I just did something here. Yeah, so I'm gonna prank them that I sold my kidney for 7,000. Yes, so I just want to get their reaction. So let's get to the prank. I'm going to go to the house. Thank you.
Unaamini rehema. Sioni. Amka unyonyeshe. Okay. Aki naumia. Amka unyonyeshe. Because this is nonsense. We're going to lose our kidney. Kufa. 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 Uno da ticket ni 7k huko toka hapa juu. Uno da ticket ni 7k hata kufikiria. Mimi tuamke. Mnataka nikubebe mimi mbele zangu wasi hata unajua hivyo. Eh. Hapo amka. Hadi sini. Sini damu. Hey. Mayo. Msiba kujitakia. Ayambuli ni nyango? Ayambuli ni nyango? Kwa hivyo kusajia na nini? 7K. Mamba 7K. Unafaa kunisaidia. Sani mkiniambia hivyo unataka nifanye. Ok, sawo. Mkwelefa na kwa hivyo specific. Mi tulienda. Mi sijui kwenye alinipitisha. Mi tulienda tu. Ayafanyo lienda uliambiwa aje? Mi hadisikumbuki. Chana na yeye msiba kujitakia hauambiwi pole ulienda ukatolewa kidney. Kidney umeuzwa how much? 7,000 si ndio? Huo shesikia piki ni 7,000. Hata unifala usijali. Wewe Gladys ulikuwa unafala wapi? Sasa mbona ulisikia tolewe kidney? Mbona ulisikia? Sasa mimi nawaambia mimi nilifika huko sijui kenye imeendelea. Mimi nikaamka tu nikapata nikapewa hizi pesa. Wewezi pelea kwa place sijui kama cha kutupima. Acha kutupima mbona umechukua hizi pesa? Nilisikia kuona sasa kunini aku invest kununua simu. Hizi ujinga mlikuwa na na Gladys? Umetolewa kidney. Nango, achana na yeye. Ni prank, anu prank hapa. Aki, ni for real, si prank. Aki na kwa kweli. Sasa nikuulize. Neno, kwa sababu sisi pata si ulienda kujipeleka. Sawa, ngoja. Ngoja. Sasa juu. How? 7K mama. How? Sasa juu ati umetolewa kidney. Unataka nifanye nini? Simu nisaidie sasa hivi naumia. Kufa. Chama mama. Kufa sister. Chama mama kwanza juu. Die. Kufa. Na mama atashika simu. Ondoke. Ndio kufia huko. Ndera mimi ni fala. Hizi za nonsense, hizi. Sizikia box kidney. Tinauza kidney. Unauza kidney. Hata meno. Unauza hata meno. Nonsense. Sasa kae huko. Na chizi una mtu mjinga kaa. Kitu za 7K. Unauza je simu 7K. Pesa ti simu. Kidney. Unataka nichukue hizi pesa. Aki simu nisaidie for real. Aki kwa sijali. Naumia. Don't worry my sister wo. Hautaumia usiku. Mama kwa amefika kushika simu na nilikupeleka hospitali. Mimi sijui kuendesha gari na plus. Don't worry. My sister. Hii ndio mama yako. Lakini mama unazaje uza kidney 7K? Mimi nilipelekwa. Hata ni mjinga aje ufikirie wewe ukichukua 7K. Acha nikuambie. Rema anatuchezea. Wewe shida hapo zawe wewe. Rema anatuchezea. For real si wacheze. Mnataka nifanye nini ndio muamini? Mimi kufa tu. Mama sister yu mwota kidney. Ok, inaprove mwota kidney. But unazaje uza kidney 7K? Mini lipelekuwa. Na nikuwa nadaka pesa. Sani ngefanya. Ok, pesa ufanya. Sujibu, pesa ufanya nini? Mbu njibu kwa nana kabuta. Kuna kwa nana pesa ufanya nini? Imeata si ongei. Ongei na ye. Itajuzi mtu ni nonsense. Ok. Ndani kwa dance ni muda jalikupa. Oi pole sana. Usipo kwa sister mmoja. Pole sana. Hii mwezi nipata. Acho jinga kwanza. Sio jinga. Sisi bado fikiria baba utatufanya assignment umefikia kuna kuuza kidney. Ha, uongea na yeye mimi hizi ni bullshit.
Nisaidieni. Kidi nisemente kuanzia lini? Sasa zimekuwa zangu. Ndio hizi. Sijani hizi zangu. Sitakuwa nakufuma chukua pesa. Sijani hizi ndio zimekuwa zangu. Ninajua hizi vitanafanyia hapa hivi ni mjinga anafanya. Don't worry. I know it is a prank. So continue. Aki si prank. Sasa nataka niwaambie ni ndio muamini si prank. I saw the camera. So guys, ajanipata this time round. Like, I was very keen. 7K. Aye. That is pressure. So guys, today sijapatwa. Oh, sijapatwa kati dogo. So guys, make sure you subscribe to our YouTube channel if you are new. Share and click comment. The notification bell. Yeah. And so, make sure that you have shared. So the prank was wrong. Prank gone wrong. Can't believe this.